nikilinganisha na hawa viongozi wote katika ulingo wa spoti, naweza mpa heko na hongera bwana Ababu Namwamba kwa jinsi ambapo amemanage hii spoti, hiyo ministry. Ukiangalia kuna vibrance fulani ambapo ambayo ilikuwa inakosa katika ulingo wa spoti. Ababu Namwamba ameingia kwa hii ministry, tumeanza ku feel there's some vibrance all the way from the Talanda Hela. Kenya ilikuwa katika madoa doa wakati ambapo timu ya taifa ya raga Shujaa ilikuwa imeshuka kushiriki Challenger World Series. Hivyo basi amerejea afisini na kuikipiga jeki kuwapa morali wachezaji ambao sasa hivi unaona kwamba Kenya imehakikisha kwamba inarejea kushiriki katika raga ya dunia. Nazungumzia World HSBC series wakati ambapo tumeweza kushiriki katika mashindano ya muondoano, tumemaliza katika Madrid Sevens, na hivyo basi Kenya tutakuwa tunashiriki mashindano ya World HSBC Sevens. Waziri amefanya kazi fiti, si hayo peke yake. Ligi za humu nchini, sizungumzii ligi ya soka peke yake, nazungumzia hadi ligi za raga, voleboli, zote zimekuwa na panda shuka, uchaguzi wa hapa na pale, ameweza kunyorosha. Babu Namwamba alikuwa na maono, na feel kwamba akirudishwa ataendeleza hayo maono.